Ni tatiga. Are kala ya do makigwa mari hoya. Akire ko aga. Ni kala ya yoku muthodi. Okoi kala ha. Kai kala ha okaga ijie. Ando makamenya ni okoi kala ha mwari wa ithe witu. Anza na kitambulisho yako na tutajua tu. Hai kababa. Quinished. You want to know to you okay? No, we're not to sawa. You have to talk about body. We are done and dusted. You want to you okay? You want to was a kid here no man say. Ah. I'm fresh, Barida. How are you doing, Sandy? I'm good. How are you? Good. Welcome to Kameme. Thank you so much. This is Kameme Kayokamwigi. Can you say that Kameme Kayokamwigi? Kameme Kayokamwigi. You are Kikuyu? Not really. Mm-hmm. Oh, lakini yeah. Unasikia kidogo. Kiasi. But see, it's so complicated. Oh. Not on a serious note. Ibo wezi sikia murogoru waje abota haga na ime. Ata si jumasana. Apo mwongea tu. Ya kababa kingine salimia kababa kingine. Hai kababa. Ni mimi naitangwa kama. Mimi ndo naitangwa kama mbaa huko. How are you? I'm fine. How have you been? I'm good. Leo siku imekuwaje? Niko salama. Kabisa. Kiri sijakula. Chai. Kosa. Oremka na rais. Mi niko salama. That's nice. Ini kameme. Mi ndo naitangwa kababa hapa. Oh, sawa. Hata watu wa mlimo wananjua. Kababa ni mmoja MC Getoero. Oh, wewe peke yako? Naitwa Getoero. Okay, wewe ni kababa wa mlima? Mimi ni kababa wa mlima. Walisema unaweza gusa mlima basi mimi. Hata mimi usiniguse. Na mimi nasemanga what kababa want? Kababa gets. Lakini ni kababa kametoka place kwa jina very plush. Oh my God. Naitwa with taste here. Open wapi? With taste here. Open wapi? Oi. Apa? Apa jege ka? Mana Yesu? You know where they are. Where they are is a place. It's a place. Where is China? Where is the super highway? Horia is not Do you know Juja? Yeah. And you don't know where Taivi? I don't know. Enfika. Now we Taivi is help yourself. It's called Taivi. Yes. Any plans? Biashara inakuja. Biashara inakuja Sandy. Biashara. Yeah, I'm selling hoodies at 3,500, but. Kuna bagain. Unaweza bagain. Ah, 3,500 hoodies. Yeah, and hopefully maybe tunaweza ingia kwa line ya vitu zingine. Size yet. Yeah, they're there. Your handles? My handles are Sandy Kahush in TikTok and official Sandy Kahush in Instagram. Oh, yes. Yes. Good. Vizuri sasa. Kababa. Oh, you got it. Yes, thank you, Sandy, for coming through. Asante sana. Not the best. But deliver our hoodies. I will. Yeah. Ajiko here will tatuletea Wanjiru. Yes. No, Mulima imetereza. No, si odoi wete ige ui. Yeto ero ni amaka. Yeto ero ziku mutaeri ya kahora. Kani wapi. Audio, what is that? Ni kwanu wete ige neo shoka menyeru koko. Wewe kiki kibura moko guy. Anyway,
Mioroni yako menya. Well, me what? The mawa. Long guy warm. Oh, yes. Like a video.